Nao baadhi ya wakazi kutoka maeneo mbalimbali ya kaunti ya Mombasa wamepongeza hatua ya Rais William Ruto ya kumteua aliyekuwa gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho na mwenzake kutoka kaunti ya Kwale Salim Mvurya kwenye baraza lake la mawaziri. Wanasema uteuzi huo utaleta manufaa makubwa kwa pwani, huku wakiwaomba vijana kutojihusisha na maandamano ili kumpa rais nafasi ya kutimiza matakwa yao. Tunashukuru kwamba hizi wizara mbili zimeletwa pwani. Tomba Joho na Mvurya tunawapongeza lakini results kwamba wapwani wafaidi kwa blue economy na wafaidi kwa trade. Tunafurahia sana kwa bwana Rais William Ruto kwa uamuzi aliyoutoa. Ibet haikupotea. Ibet ameshika samaki mkubwa. Na sisi ndani ya pwani na hii blue economy na hii mining ambayo amempatia kijana wetu, aangalia atakachokifanya. Kabla Joho apewe CS, wavuvi tunamtambua. Alipeana boats na sasa amepata hii kiti. Ni mangapi atayafanya? Ni mangapi atayafanya? Mengi sana. Kazi. Mimi kusimama hapa ni furaha yangu tokea jana. Sijalala usiku na furahi, yani hata nilikuwa natamani hata nisimame tu hapo mbele nionekane nikishangilia Joho. Heshima zangu zote na shukrani zimwendee Rais kwa kumteua Joho tena. Tulikuwa tunaona Mombasa tumesaulika, lakini kwa sasa naona tumekumbukwa tena. Hapo sawa, hapo sawa. Mombasa oi. Tukitoka Mombasa, klabu ya Rotary Masai Mara ime